Na zaidi ya wanafunzi 9,000 wa shule za sekondari katika eneo bunge la Sirisia wamenufaika na msaada wa sodo. Imebainika kwamba wasichana wengi katika eneo la Sirisia wanapitia hali ngumu, huku wito ukitolewa kwa wahisani kujitokeza na kutoa misaada ya sodo. Wasichana eneo hilo wameshauriwa kutokubali kuhadaiwa ili kujihusisha na ngono eti wanunuliwe sodo, kwani tabia hii inawafanya wengi kupata mimba za mapema na kuathirika kimasomo. By doing this, it will help our girls not to go to those boda boda guys to ask for some money for them to buy pads. And I believe we are restoring their dignity, and also we are empowering them, we are educating them that they don't have to go and ask someone else apart from their parents these pads. Wengi wa hawa wasichana hujihusisha na mapenzi kule nje kwa sababu wengi wa wale ambao wanawasaidia ili wapatie zile sodo. Lakini wakati ambapo wanapata hizi sodo wako nazo shuleni, sasa watakuwa na haja ya kwenda kuuliza watu wengine wawasaidie.